Mazao ya nyanya, muhogo na viazi vitamu ndiyo yanaathirika zaidi na ongezeko la maji ardhini, huku wakulima wanaojaribu kuendelea na kilimo wakilazimika kutumia madawa mengi licha ya mazao ya mizizi kutokuwa na tiba ya kudhibiti uozo ndani ya ardhi husika. Kipindi cha mvua sasa hivi vinaharibika sana. Tunaenda kununua kama dawa mjini hapa. Unakwambia lita moja 25, nyingine 30. Hiyo imekuwa miongoni mwa sababu za kuadimika kwa baadhi ya mazao sokoni, kulazimu wafanya biashara kuongeza bei kwa baadhi ya mazao ya chakula kutoka nje ya mkoa wa Kagera, ingawa mkoa hauna uhaba wa chakula. Kama nyanya inatokea Uganda kwa sasa hivi, kutokana na hali yetu ya hewa kipigwa jua sana, 1200, 1100 mpaka 1000. Kwa sasa ni 1500 bei ya rejareja, kwa sababu transport inakuwa kubwa, inatoka nchi jirani. Kwa sasa hali imekuwa mbaya zaidi na kulazimu kutumia mbolea ya samadi kwa wingi, na hizi ni sampuli 5 za udongo kutoka maeneo tofauti ya mkoa juma moja lililopita, zikiendelea kufanyiwa utafiti. Maji yanavozidi yanasababisha kwanza kuna ile kumonyoko wa udongo na ile kupoteza vile virutubisho, nimesema ile leaching. Katika mazingira kama haya ya unyevunyevu ulivyo juu namna hii, ni kwamba kweli magonjwa yanazidi sana. Watafiti wanasema kuwa hali ya mvua bado imesalia, lakini yote kwa yote sasa huenda njaa ikatokea baada ya kukoma kwa mvua hizi. Kutoka hapa Maruku, utafiti, Nicolaus Makingaiza, Azam News.